Chuo Kikuu cha Arusha kinawatangazeni nafasi ya kujiunga na mafunzo maalum ya diplomasia, itifaki, kanuni, utaratibu na uandaaji wa matukio maalum kwa viongozi wasaidizi na viongozi wa madhehebu ya dini, MC wa matukio ya serikali pamoja na viongozi waandamizi wa serikali. Njoo ujifunze namna ya kuwapokea wageni, kualika, kukaa, kuvaa, kula na kuandaa vizuri viongozi wa kitaifa na kimataifa. Mafunzo hayo yote yataanza tarehe 8 hadi tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2022 jijini Dodoma. Kwa maelezo na mawasiliano, tupigie kupitia nambari ya simu 0713381401 au tembelea wavuti yetu ya chuo ya www.uoa.ac.tz. Anza mwaka kwa mafanikio, huku ukilinda heshima na nidhamu kazini.